Mazingira magumu tuliokuwa tumewekewa wakati tumeenda gerezani kumwona mzee wetu Mbarikiwa Mwakipesile yamenipa maswali. Hii ambayo mama amekamatwa, amechukuliwa na ana yani unaona wanakuja kuchukuliwa, lakini anayetafuta zaidi ni mke wake. Mama Mbarikiwa, Mama Mbarikiwa. Yanda pia ni jambazi au ni kibaka fulani ambaye sijui Mama Mbarikiwa huyo. Sijui amefanya kosa gani? Mbona vibaka ni wengi? Mbona wasumbufu ni wengi mtaani? Mimi niwaambie, mnaposhindana na watu wema, ni kweli mnaweza mkafanikiwa ikiwa Mungu atawaruhusu. Mnaweza mkafanikiwa makusudi maovu, lakini ikiwa Mungu atawaruhusu. Lakini yani mnavuna laana nyingi, mnavuna majunia na mamizigo ya laana kwenye familia zenu. Sasa niseme hivi, ugumu tuliowekewa wa kumwona mzee wetu, najiuliza, hata kama na sisi tutachukuliwa, hata kama na mimi nitachukuliwa kama ambavyo mmechukuliwa tayari wenzangu, lakini mtakobaki nje. Hili ni swali mimi nimebaki najiuliza kwamba kwa nini tumewekewa mgumu mkubwa hivyo kumwona mzee wetu? Kwa nini? Yeye ni kibaka? Yeye ameua? Amefanya kosa gani kubwa kiwango hicho mpaka tusiruhusiwe kumwona? Mpaka mama yetu asiruhusiwe kumwona? Alafu tunatoka huko tunafuatiwa nyuma, utafikiri majambazi. Tunafika tu kanisani, mama hata ndani hajaingia, anachukuliwa muda huo huo kama jambazi. Anajitetea anasema, jamani, hapa ni nyumbani kwangu. Mama Mbarikiwa, Mama Mbarikiwa. Sasa sijui wengine hawakujua kama Mama Mbarikiwa ndio ameshachukuliwa. Sasa niseme hivi, mnaweza mkatii maagizo ya kuja kutuchukua, pengine mkafanikiwa makusudi fulani maovu kwenye mili yetu ambayo Bwana atakuwa amewaruhusu, lakini mnavuna laana kwa Tanzania. Tuwe hai au tusiwe hai, machozi yetu mtakuja kuyakumbuka. Machozi yetu Bwana najua atalipiza kisasi, na Bwana atakapolipiza kisasi, tuwe hai au tusiwe hai, mtakumbuka kwamba walikuwepo watu ambao walikuwa watu wa Mungu, kwa sababu ya kuumizwa na kuteswa ndio wamekuwa sababu ya laana hii ndani ya Tanzania. Ndugu yetu aliwahi kuimba akisema, kama Bwana anatufurahia kama alivyosema Yoshua, atatuingiza katika ile nchi aliyowapia baba zetu kwamba iwe urithi. Nasi Bwana tumemwamini na kumtumaini, ni mwokozi, kwake twajitoa. Kwa hiyo tunajua Bwana ametufurahia na amejua kama tunaweza tukapita hapa, lakini bado mna swali. Kwa nini tumewekewa mazingira magumu ya kumwona mzee wetu? Yeye ni kibaka namna gani kwenye nchi hii? Amefanya kosa gani kubwa? Je, ameua? Yaani kosa gani yule ambaye amewekewa mpaka tusiruhusiwe kumwona mtoto wake? Kosa gani? Kosa gani? Alafu naoanisha na hivi ambavyo mama alivyokuwa anatafutwa, Mama Mbarikiwa anavyotafutwa mama, au ambavyo amechukuliwa mama kama kibaka, ambavyo amechukuliwa mama kama kibaka. Narudia tena, ambavyo mama amekamatwa na kuingizwa kwenye gari kama kibaka. Na hiyo ambayo mzee tumekatazwa kumuona, tukiwa kwetu tumewekewa mazingira magumu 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 magumu, hatujamuona. Alafu tunafika tu, yani hata ndani hatujaingia, ndio mnakuja kutuchukua na sana kumtafuta mama. Nini kinatafutwa hapo? Tuwe hai au tusiwe hai, maisha yetu yataongea. Narudia tena, ni heri uishi miaka 25 lakini ni heri ufe ukiwa na miaka 25 ila uishi miaka 100 kuliko ufe ukiwa na miaka 100 kumbe ulizikwa ukiwa na miaka 25. Na ni heri ufe ukiwa unajitetea kuliko kuishi ukiwa mtumwa. Ni heri ufe ukiwa unajitetea kuliko uishi ukiwa mtumwa. Hii ni sauti ya mtoto wa mtu aliyeachwa nyikani akisema hivi: itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake, kwa sababu Bwana karibu kuja kumlipa kila mmoja sawa na kazi yake mbovu, hata kama anafanya kwa kutii mamlaka zilizo juu yake, hata kama anafanya kwa kuagizwa na wakubwa walio juu yake, kama hata huyo piga huyo chukua huyo nini, hata kama yani Bwana anakuja kumlipa kila mmoja sawa na kazi yake. Haijalishi tutakuwa hai au tusiwe hai, lakini Bwana anakuja kulipiza kisasi juu ya wale wote wa ovu ambao wanashiriki kilio na machozi haya. Na hiyo ndio maana neno Maranatha. Na anaheri mtu yule ambaye atafungwa, ataumizwa, atateswa, hata kuuawa katika Bwana, apate kufurahia, apate kuburudika, apate kupumzika baada ya tabu zake. Na hiyo ndio maana neno Maranatha. Amen.